الحمد لله رب العالمين سنت tuamini na tuombe baba wetu tena mungu wetu baba wa mfalme wetu yesu kristo yoba tunasema ni asante ni kwa sababu wewe ni mungu na kando na wewe jehova hakuna mwingine aliye kama wewe tunakushukuru na jioni huu ambao umeifanya kristo asante kwa sababu ya kulinda viongozi wetu na kinara wetu Raila Amolo Odinga tunakushukuru Jehova ni kwa sababu ya viongozi wetu wote ambao umewaleta katika uwanja huu Yesu tukiwa hapa tunachukua mkutano huu na ikabidhi mkononi mwako wacha kila kitu na kila jambo ambalo inaenda kunenewa mala hapa itendeke mema kwa sababu yako Jehova tunakuomba na mchana huu na jioni huu wa leo Yesu ukatupe haki yetu kama wa Kenya tunakulilia mfalme wa ajabu tumedharauliwa tumetusiwa tumechukuliwa kama sio wa Kenya ee Mungu anayepigania wanyonge ukatupiganie Mungu wa Israeli ukatupe haki yetu kama wa Kenya wacha ikajulikane kwamba wewe ni Mungu na kuna mwingine aliye kama wewe pigana vita vyetu na ukatupe ushindi kama wa Kenya tunakungojea tunakusubiria ili tukakuone kama Mungu wetu inuliwa Yesu barikiwa ni kwa sababu umesikia maombi yetu na umetenda sawa sawa na mapenzi lako katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kila mmoja sema amen amen niombe tuketi niombe tuketi na ngoja spider kwa heshima nitaomba mlio simama pale umezuia mitambo kufanya kazi ndugu yangu utashuka hapo tunakupenda na ni kwa heshima tafadhali sana upande huu vile vile msogelee mbali na nyaya hizo wananchi wapendwa wa Kibra niwekee mikono miwili juu niwekee mikono miwili juu nikisema azimio nijibu inawezekana azimio azimio bila kupoteza wakati kinara wetu mpendwa niombe kwa heshima na taadhi makuni mkaribishe mjumbe wa Kibra Mheshimiwa Mwalimu Orero atakayemkaribisha Mheshimiwa Ndai. Asante, asante. Kwanza nataka kuona wale wamekaribisha baba mkono juu tuone baba. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Haya, asante sana. Gari la baba inabeba watu wengi. Kwanza nataka kukaribisha Her Excellency Bi Martha Karua karibu Kibra His Excellency Kalonzo Musyoka na kwa sababu ya wakati sitataja watu wote hapa lakini wale wote wako hapa poleni sana hapa ukiingia lazima uguzwe upapaswe usukumwe ndio usikie umefika Kibra poleni sana niko na mambo machache sana leo baba kusema Ukubali niongee mambo ya Kibra, mambo ya Kenya wengine wataongea. Hapa Kibra nikitembea kila mtu ananiuliza kwa nini baba alisimamisha maandamano. Wangapi wanasema maandamano iendelee? Na wanasema hiyo wimbo ya mapambano tunaimba maandamano. Wa Kenya musilale. Maandamano ma Kenya musilale. Maandamano Raila usilale. Aya tumesema maandamano itaendelea. Hapa baba hatuwezi kuambia chochote kwa sababu wewe ndio mbunge umekuwa hapa miaka 20 hakuna pahali ujui. Watu wa Kibra ni watu wako ni watu wa bedroom. Kitu wanaongoja tu ni unawaambia ni left wataenda left. Wangapi wataenda right baba akisema ni right? Ukisema maandamano ni leo siku, wangapi wataenda maandamano siku? Ukisema ni asubuhi, wangapi wataenda maandamano? Sisi watu wa Kibra hakuna kitu kingine tunataka, tunataka maandamano. Ya pili, hapa Kibra kuna polisi moja anatusumbua sana anaitwa OCS. Siku ya maandamano vijana wa Kibra waliwawa. Na ni wengi waliwawa na wakapiga walistasi. Tunasema huyo polisi tafadhali
ahamishwe hapa Kibra. Tunawaambia mwana Kindiki.